The Lord is good. The Lord is good. And all the time. We are still on with our theme, strengthening the foundation. And today we are looking at the submit love principle. So today we'll talk about a submission principle. Tomorrow we talk about the love principle. All in an effort to strengthen the foundation, which is the man. Let me pray. Thank you, Lord. Only the Holy Spirit can open to us the mysteries of your word. Only the Holy Spirit can give us an open mind and a teachable heart. Bless us with this word, even as it moves us closer to you, and even as we build a willingness to live in harmony with your demands. This is our prayer in Jesus' name. Now, before sin, there was a way that God had ordered things in domestic affairs. Bado nina omba masaa yangu uta multiply ni aje kwa utaongeza. Utazidisha sababu nina tafsiri mimi peke yangu. Ndiyo wale wako taki wasikie na wale wako Dar es Salaam pia wasikie. Before sin there was a way God had ordered things in domestic affairs. Kwamba kabla ya dhambi kuna namna Mungu alikuwa amepanga vitu katika mambo ya nyumbani. Kabla ya nini? Ya dhambi. This order changed after man fell into sin. Mpango huu ukabadilika baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi. Kwa hivyo kabla ya dhambi kuna livo panga vitu vitaendeshwa katika mambo ya nyumbani. Na baada ya dhambi mpango huo ukabadilika. Roho ya unabii, patriarchs and prophets, wazee na manabii. Page 46, paragraph 2, kurasa ni 46, aya ya pili. Tasoma kwa kizungu, nitafsiri kwa kiswahili kama nitaweza. Before sin, Eve was created from a rib taken from the side of Adam, signifying that she was not to control him as the head, nor to be trampled under his feet as an inferior, but to stand by his side as an equal, to be loved and protected by him. Kabla ya dhambi, hao aliumbwa kutokana na ubavu uliotwaliwa. Kutoka kando ya Adamu. Kuashiria kwamba mke hakupaswa kumtawala mume wake. Unasikia kitu kweli? Ubavu ulitolewa wapi? Kando ya mume. Kuashiria nini? Mke hakupaswa kumtawala mume wala hakupaswa kukanyagiliwa chini ya miguu
ya mume wake kama kiumbe duni ila asimame kando ya mume wake aliye sawa naye. Donge? Bea. Apendwe na alindwe na mumewe. And so before sin, man and wife were equal. Kabla ya dhambi, mume na mke walikuwa ni sawa. After sin, what did the Lord say to the woman? Baada ya dhambi, Mungu alimwambia mwanamke nini? Haya, yule naye soma Mwanzo 3:16. Kulikuwa na msichana fulani alikuwa anasoma Kiswahili hapa vizuri. Alikuja leo. Bado ni yeye. Mbona leo anakaa tofauti? Ubarikiwe sana. Una Amen. Karama ya usomaji. Kwa neema. Asante. Mwanzo 3:16. Mwanzo 3:16 Biblia inasema. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Naye atakutawala. Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atafanya nini? Atakutawala. Hiyo ni baada ya dhambi ama kabla ya dhambi? Baada ya dhambi. Niwasomee wale wazungu walioko Umarekani. Ni wa Kenya tu lakini kunisumbua. 16. Inasema hivi. Ni Waafrika tu wakifika Marekani wanabadilisha mpaka wana twengweng, eh? Wana tweng. Kwanza ukipata mkisimo ya na tweng America. Hey. Tamundia, sasa wewe ulienda kufanya nini huko? 16 inasema hivi. And the Lord Tuko chapter 3:16. To the woman he said, I will greatly multiply your sorrow and your conception. In sorrow you shall bring forth children, and your desire shall be to your husband, and he shall rule over you. So kabla ya dhambi, walikuwa sawa. Ama walikuwa na usawa. So in the creation, God had made Eve the equal of Adam. Naendelea na roho ya unabii. Kitabu bado ni cha wazee na manabii. Anasema hivi. In the creation, God had made Eve the equal of Adam. Had they remained obedient to God in harmony with his great law of love, they would ever have been in harmony with each other. But sin had brought discord, and now their union could be maintained and a harmony preserved only by submission on the part of the one or the other. Koranuogi Kiswahili, donge. Nasema yu. Katika uumbaji, Mungu alikuwa amemuumba awe sawa na Adamu. Wangebakia watiifu kwa Mungu katika maelewano na sheria yake kuu ya upendo, wangeendelea kuwa katika maelewano pamoja. Ila dhambi ilileta mafarakano, na sasa umoja wao ungedumishwa tu na maelewano kuhifadhiwa kwa kutii kwa mmoja wao. Yani ndio ndoa sasa ifanye kazi. Kama kuna Kiswahili kama hiyo ni ya Kenya.
for marriage to function, after sin, one person had to submit to the other. Alafu, wakamweka mwanamke, ndio ati mme, na tunapewa sababu. Kitabu hicho hicho, Patriarchs and Prophets, kurasa 55, aya ya 3. Because Eve had been the first in the transgression, and Adam sinned by her solicitation, she was placed in subjection to her husband. Kwa sababu awa, ndiye alikuwa wa kwanza kuanguka dhambini. Hapo nimedanganya. Kwa sababu awa, ndiye alikuwa wa kwanza kuvunja sheria. Na Adam akatenda dhambi kwa kuombwa, to solicit. Kushawishiwa is something else. To solicit is to like plead, ask. Kwa kuomba, sidiyo? Okay. Na kwa sababu Adam alitenda dhambi kwa kuombwa na mkeo, yani alimuomba tule ili tunda. Basi mke aliwekwa katika utii wa mumewe. Kwa hivyo wake tunatii kwa sababu gani? Mke ndiye alikuwa wa kwanza kufanya nini? Nirudi kwa Kiswahili cha mchungaji, na akamshawishi mumewe kula lile tunda. All of us are equal. Niseme hivyo. Sisi wote ni sawa machoni pa Mungu. We are all sinners in need of his saving grace. Sisi wote ni wenye dhambi, tunahitaji neema inayookoa. But in domestic affairs, lakini katika mambo ya nyumbani, tulivyokaa hivi sote tuko sawa. Tunahitaji neema inayookoa. Vile tumekaa hivi, ndio maana Paulo anasema there is neither Jew nor Greek, there is never male or what, or female. Ili ni somo nalichangamkia. Sikia wengi wanalalamika mwanamke hapaswi kusimama mbele ya wanaume kuhubiri. Nafikiri you just have an amenutical problem. Yani uwezo wako wa kuinterpret neno ndio iko chini. Nikuambie, iko mwanamke alikutana na Yesu, alikuwa malaya. Hakuna vile utakutana na Yesu na ubaki vile vile. Yule Msamaria aliporudi mjini, alirudi akaingia kwake, si ndio? Alirudi akaingia kwake. Alienda wapi? Kwa estate. Madhari. Alienda kuhubiri. Na Biblia inasema baada ya kuhubiri ilifanyika mchungaji. Akaja na watu wengi. Wale huyu natuambia wanawake hawafai kusimama mbele ya wanaume kuhubiri. Siku moja nitaitengeneza hiyo somo. Kwa sasa nitakukera kidogo. Huyo Paulo anapozungumzia mambo haya, I want you to know he speaks with finality when he says now there is neither Jew nor what, there is no female or what, or male. Yani Yesu aliposema go ye therefore preach baptize, alisema now I'm speaking to men. Yani wa Adventista mnanishangaza.
Mwanamke apaswi kuhubiri. Huyu mwanaume anasema hivi, anasahau Mama White, mwanzilishi wa kanisa hili, alikuwa mwanaume donge. Ni somo siku moja nitalichangamkia. Uelewe. Hata kuna somo lingine pia inafaa tuchangamkie. Mwanamke anapaswa asisimame bila kufunika nini? Tutalichangamkia hilo somo. Siku moja ulielewe. Hatuko wajinga vile unafikiria. Na sijasema ni vibaya kuvaa kitamba. Yesu anafufuka. Wa kwanza kuhubiri ufufuo wa Yesu ni kina nani? Kina mama. We bado umekwama, mahubiri yanakupita sababu ni Mrs. Mokoro anahubiri. Yani umeziba masikio kabisa, siwezi sikia mahubiri ya mwanamke sababu mwanamke hapaswi kuzungumza mbele ya nini? Hatikuwa ni uoni hata katika familia wanasema mwanaume ndio kichwa cha mwanamke na ndoa inalinganishwa na kanisa. Na Yesu ndio kichwa cha nini? Kwa nyumba mwanaume ni kichwa. Kwa kanisa wewe ni subject. Wewe si kichwa kwa kanisa. Nataka uelewe, tukiwa kwa nyumba mume ni kichwa cha nini? Tukiwa kanisani nani kichwa chetu sote? Sasa mbona unataka kuchukua nafasi ya Yesu nawe pia kwa kichwa kanisani? Narudia. All of us are equal in the sight of God because we are all sinners in need of his saving grace. But in domestic affairs, we are not equal. Katika mambo ya nyumbani, hatuko sawa. The man forever will be the head of the wife and the family. Mume milele atabakia kuwa kichwa cha mke na familia nzima. Na ni sababu Mungu ndio aliweka mpango huo baada ya nini? Ya dhambi. Kabla ya dhambi tulikuwa sawa. Na nimekupa sababu ya kubadilika kwa mpango huo. And so whether you earn more than your husband, hata kama una mapato zaidi ya mume wako, whether you have a PhD or not, hata kama una kisomo cha PhD kama mke, whether your husband dies today, hata akifa leo, kanuni hii inabakia kuwa vile vile. Haibadiliki. Mokoro akifa sahi, God forbid, sahi ni mapema. Mokoro akifa sahi. Sikia da binti fulani anasema mimi ni binti, alisema binti? Alisema binti mdogo. Mimi ni binti mdogo wa miaka 50. Hata mimi sijafika 50. Asema mimi ni binti, akawapi yule mama? Akawapi yule dad? Mimi ni binti mdogo wa miaka 50. Yeye ni binti mdogo. Sasa sisi tunataka tuseme ni mimi ni msichana mdogo. God forbid. Saizi Mokoro akifa na tuna boma yetu, mnasema mnaenda kwa nani? Kwa Mokoro. Na amefanya nini? Amekufa. Boma haijaitwa na jina ya mama. Haijawahi. Kanuni hii haiwezi badilika. Haitawahi badilika. Haiwezi. Usome ufike wapi, hautawahi kuja kutawala nyumba yako. Ni kulazimisha, utalazimisha kutawala. Na pindi utakapolazimisha, kunakuwa na vurugu. Kunakuwa na vita.
kama pato yako ni mingi kiasi gani. Nani wanasema wanaume? Labda mtakubaliana na mimi. Kama wewe ni mume, omba sana. Najua mnaombea vitu vingi. Lakini kama kuna maombi unafaa ufanye siku na mchana na lunch time. Asubuhi. Omba sana mke wako asikupite na mapato. Nani anasema? Omba sana. Asikuzidi na mapato. Omba sana. Ni rahisi sana kukutawala wewe. Na decisions zote ni yeye atafanya. Omba sana. Na hakuna kitu utamwambia. Na maamuzi yeye atafanya kwa madharau. Sababu sina pesa. Ya jamani, unajua kwamba pesa ina nguvu fulani. Money is what? Munisame. Hata mimi niite biblical joke. Munisame. Pesa ni kama kuwa na nguvu ya uumbaji. Ni Mungu anasema, let there be. And there was. Unafikiria kama una pesa, unaweza sema, mwaga soda. Kanisa mzima. Unafikiria kama una pesa, unaweza sema yovit. Ni pesa tu inaweza sema, mwaga soda hapa. Kama unawezi. Omba sana kama wewe ni mwanaume. Mke asikuzidi na mapato. Na sana sana kama hana ya Kristo ndani yake. Utakipata. Mkikosana tu kidogo hivi, atakuambia, Mr. Kistress. Mwanamke kukuacha akiwa na hela ni rahisi sana. Tena unasikia wanasema hivi, but you can cushion yourself financially. You can take care of things. You can take your kids to school. Kununua shamba sio ngumu kwake. Na ajenge. Na kuache hapa madhari. Enda pole pole. Nasema narudia. Omba sana. I hope umeigonga tu na mguu. Omba sana. Mke wako asikuzidi na mapato. Kama hamjui Yesu, atakutawala. Sijasema kama anahubiri, kama anaimba, kama anafundisha leseni. Kama hana Yesu ndani yake. It is one thing to know Christ. It is another to grow in Christ. Atakuharakisha. Mimi nimekuambia omba. Kati ya vitu vyote unavyoomba kila siku, omba sana. Mungu wangu naomba. Mke wangu asinizidi na nini? Na mapa. Nasikia kuna promotion inakuja. Ikanyagilie kwa sasa. Omba sana. And so if we would only cherish this principle, though it's growing out of the results of sin, yes, it would prove a blessing to us. Kwamba, kama tu tungethamini kanuni hii, ata ingawa inatokana na matokeo ya dhambi, ingedhibitika kuwa mibaraka kwetu. Mungu si mjinga, alijua ndiyo ndoa isonge mbele. Baada ya dhambi, itambidi mtu mmoja atii mwenzake na akachagua kuwa ni mke. But man has abused this supremacy given to him and has too often rendered the lot of a woman very bitter and made her life a burden. Lakini mume ama wanaume wametumia vibaya ukuu huu
Na kila mara wamefanya wake wawe na machungu na maisha yao imekuwa ni mzigo. Kuna siku nilikuwa naenda Baraton nikiwa bado mwanafunzi. Sasa tukafika Kapsabet, tukaingia kwa filling station. Alafu ni kama gari pia ikawa na shida fulani. Sasa watu wakasema, tutoke tunyooshe miguu basi kidogo. Tukatoka. So mimi kutoka nikatoka nikasimama mahali nikajishikilia hivi. Mimi naangalia tu vitu vyangu. Iko mwanaume alikereka. Akaniambia, unashikia nani kiuno? Hata simjui. Unashikia nani kiuno hivyo? Yani aliona ni mwanamke, nafasi yake ni ya jikoni, ni wa kuonekana sio wa kusikika. Mila na tamaduni zetu zimemdhalalisha mwanamke. Sababu tumetumia vibaya ukuu huu aliopewa mwanaume. Haukupewa ukuu huu kumdhalalisha mwanaume. Let me tell you, the patriarchal nature of the Bible, not in the Bible. Get me right. The patriarchal nature of the Bible, not in the Bible. Anything can be in the Bible, but not of the Bible. Polygamy is in the Bible, but it is not of the Bible. Meaning it is not biblical. The fact that it is in the Bible does not justify it. It is just there in the Bible, but it is not of the Bible. Sini Biblia inatuambia, we are in the world, but we are not of the world. And so when we see the patriarchal nature of the Bible is one that makes a woman secure and thrive. Ni nafasi na ukuu amepewa wanaume, lakini inatupatia mazingira kama wanawake. Kung'aa. Na kuendelea, sio ya kumfinya chini. Eti wanawake wawezi tawala. Kwani Deborah alikuwa mwanaume? Wacha ni kusomea hiyo ya Deborah. Hiyo ya Deborah usihesabu saa. Hiyo umesikia Black Beauty. Umeshasikia kuna vile tuko. Wacha ni kusomea ya Deborah. Inakuwa kitabu gani? Judges, eh? Should be Judges. Sasa Judges imepotea. Wacha ni kusome. Ati wanawake wafai kuwa katika uongozini. Judges 4. From verse 4. Now Deborah, a prophet, a prophetess. Prophetess ni nini? Nabi. The wife of Lapidus. Number one, yeye ni nini? Nabii wa kike. Number two, yeye ni nini? Mke wa Lapidus. And number three, was judging in Israel at that time. So she was a prophetess, she was a wife, and she was a judge. Buwinja. Deborah. She was occupying a spiritual position as a what? Prophetess. She was also occupying a domestic position as what? A wife. She was also occupying a civil position as a what? A judge. Alafu Baraka akaambiwa aenda vitani. Akasema Deborah, sitaki nikudanganye. Mimi siendi vitani bila nini? Bila wewe. Baraka alikuwa mumama donge. Baraka alikuwa nini? Baraka alimwambia hiyo story najua imetoka kwa Mungu, lakini mimi siendi kama wewe hauko. Wewe leo unatuambia wanawake wafai kuwa kwenye uongozini. Unafikiri vile umemkanyagilia bibi yako kwako ndio utatawala wanawake nje? Kwako unaruhusiwa, wewe ni kichwa. Huku nje opogore. Huku nje ni tofauti. So can a woman occupy a spiritual position at the same time? Can a woman occupy
A spiritual position can a woman occupy? A domestic position can a woman occupy? A civil position at the same time? Oh, yes! If the Lord has gifted her in all those areas, why not? Umelelewa kwenye tamaduni ambazo mwanamke fai hata kusema habari yako. Anangoja ambiwe habari. Sasa umeibeba kutoka huko kwenu Turkana kwa mfano. Umeleta Madhare North. Hapa Madhachwa opo? Pogore. Hapa ndofauti. Hata Mungu anapopeana hii kanuni, nia yake sio kumdhalalisha mwanamke. Hapana. Hiyo sio nia yake. Paul discusses and reinforces this same principle in Ephesians chapter 5 verse 22 to 33. Yani Paulo anajadili na kutilia mkazo kanuni hii katika kitabu cha Efeso 5 22 hadi 33. Nataka uelewe fungu hilo kuanzia mstari wa kwanza hadi 21. Paulo is addressing the church in Ephesus. From verse 1 of Ephesians 5 up to verse 21, Paul is addressing the church in Ephesus and ends by asking them to submit to one another in the fear of God. Nina shida na wanawake hapa. Wanasema pana, Biblia inasema we submit to one another. Najua umeitoa hapo, lakini elewa, muktadha sio kwenye familia, muktadha ni kwenye kanisa. Mnaelewa muktadha kwa sababu imeteka. Yani, nasema hivi, elewa, mstari wa kwanza hadi wa 21, Paulo anahutubia kanisa la Waefeso na anamalizia akiwaomba wanyenyekeane katika kicho cha Kristo. Lakini ukianza mstari wa 22, from verse 22, the context changes from the church to marriage. Kuanzia mstari wa 22, muktadha unabadilika kutoka kanisani, tunaingia kwenye nini? Mambo ya nyumbani. So kanisani we must submit to one another, whether you are a man, whether you are a what? A woman. Submit to me, I submit to you. Respect me, I respect you. That is in public affairs. Lakini tukirudi sasa nyumbani, verse 22, muktadha umebadilika. The context has changed. Hey, mbona wa baba mnaniangalia na macho? Mnaniangalia? Tukiingia verse 22, anasema, enyi wake. Enyi wake. Watiini waume zenu. Watiini waume zenu. Kama kumtii bwana wetu. Eh, kuna mtu akona ya English. Sababu inabidi sasa ninasoma hata mimi. Kiingereza inasema? Eh, ushafungua dakika moja. Soma. Ephesians 6 chapter 22. Ephesians 5. 5:22 says? Yes. Wives. Wives. Submit yourselves unto your own husbands. Hey, wachia hapo. Wachia tu hapo. As to the Lord, nimekumalizia. Soma kwa Kiswahili tena. Enyi angoa? Wake. Enyi wake. Enyi wake. Watini waumezenu. Watini waumezenu. Kama kumtii bwana wetu. Kama kumtii bwana. Submit to your owner. Hey, ya buwi njogino. You submit to your own husband. No one is calling you to submit to someone else's husband. Unanielewa? Ni kunyenyekea kwa mume wako, sio mume wa nani?
wa mwingine. Na nimelirudia hili jambo mara mingi. Nina shida ninapomwona mwanamke ananyenyekea kwa mchungaji na anashindwa kunyenyekea kwa mume wake. Hey, shindwe. Your submission cannot be top notch in church and it is elusive in your house. Awezi kuwa na kutii ya hali ya juu kanisani alafu kaja kwako haipo. Utatuambia umeolewa na nani? Either ni mchungaji amekuoa au umeolewa na Mokoro. Haiwezekani. Aje sasa. Hivi. Hii ni maji maletoa mchungaji hapa. Ina asali. Kosona ngoja donge. Tena si asali bandia. Si ni asali yenye asili. Alafu maji ya moto. Iko na ndimu. Hii na ndimu. Na ginger. Mume wako saizi ana homa mbaya, ushughuliki. Haushughuliki. Eti nitengenezee jinja, mimi nimechoka. Ni mchungaji amekuoa. Haujaolewa na mume wako. Tunanyenyekea kwa waume zetu. Sijasema ni vibaya kumnyenyekea kwa mchungaji. Nasema kabla hujamnyenyekea kwa mchungaji hakikisha ile kunyenyekea class. Inaitwa business class tukipanda ndege. Kunyenyekea inapatikana business class. Anayepaswa kuienjoy ni nani? Weka mchungaji kwa submission ya economy. Nyenyekea kwa mume wako. Haja gani umuite mchungaji pastor, mchungaji. Mtumishi wa Mungu. Na Sara nangangana kwake anamuita mume wake my lord. Sara kwa kwake anamuita mume wake nani? My lord. Na huko ni Jakosele. Jakarajuoyo. Jagod. Na ukifika kanisani mtumishi wa Mungu. Tambia bari yako pastor. Tuko wazima mimi na nyumba yangu. Jamani tunakuombea sana mchungaji na familia yako. Tunakuombea sana. Unatulisha vizuri. Na bwanako. Tukianza kuzungumzia kunyenyekea kwa bwana yako, unasikia wanasema, now does it mean we should be used as doormats? No one said so. Unavyonyenyekea wanaume hapa kanisani. Na ni kunyenyekea huko kwa wanaume wa wengine. Ndio imefanya wanaume wengine wametoweka na wake wa? Sija kwenda kule sebuleni kula. Nina sababu zangu. Na nina hakika kule wageni wanapokula wageni wetu, ningeomba tufanye maombi kabla tujakula. Tunaomba. Bwana tunakushukuru kwa wageni ya Magira. Akimaliza, kuna nini? Kuna juice, kuna salad. Jamani, mbona tusiwalishe waume zetu hivyo? Mbona? Kwani kuna shida gani? Shindwe kabisa. God has not called us to wife other people's husbands. You wife your husband. Kuwa mke kwa mume wako sio waume wa watu. In fact, ingekuwa mimi ndio mzee wa ningekuwa mchungaji kwa hii kanisa.
Kila sabato tukisha leta chakula, kila mtu ajipakulie. Kama mke wako yuko hapo, aje ya kupakulie. Sina shughuli kupakulia kama mzee wa kanisa, mbona? Haina haja tujifanye wapi hapa? Kanisa. Haina baraka. Kama ulitegemea baraka haipo. Kanisa ya kwanza ni ile ya wapi? Ya nyumbani. Hey! Na tunasema kwamba kuhani mkuu kwenye kanisa ya nyumbani ni nani? Nyenyekea tu. Nyenyekea. Hata ukitaka umuite, wewe ndiyo pastor wetu, wewe ndiyo elder wetu, wewe ndiyo priest, yoyote unataka kumuita. Bora usimuite babe, sweetie, honey. Alafu mtoto wenu munamuita daddy. Sasa unaitaje Sokoro daddy, alafu unaita daddy baby. Nani baby, nani daddy ya? Kuna majina very cheap. Ni wacha kuniangalia, nimesema nyenyekea. This submission is purely domestic, not public. Yani utii huu ni wa kinyumbani, sio wa umma. Na kwa nini tunatii? Mstari wa 23. Kwa nini tunatii? Nikupe sababu kwa nini tunatii. Mstari wa 23 unasema ni Efeso 5:23 inasema. Nasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Tunatii kwa maana mume ni kichwa cha nini? Cha mkewe. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Ni kichwa cha kanisa. Naye ni mwokozi wa mwili. We submit because the husband is the head of the wife. Ni kwa sababu mume ndio kichwa cha mke. Nisome 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo. Kama vile kanisa limtiivyo Kristo. Vivyo hivyo wake nao wawatii nani? Baada nasisitiza waume zao. Sikimbilie wa mwingine. Katika kila jambo. Hey, buwinyo gino. Katika kila jambo. Kila. In everything. Submit to your husband in all things. And I mean all things. Tapata mwanamke ameshika mimba. Yeye mimba inamwambia haitaki kuona mume wake. Si kuna mimba kama hizo? Yaani libeba mimba, sitaki hata kuona mume wangu. Hata harufu ya shati yake, harufu ya nguo zake hataki kusikia. So inabidi watafute kijakazi au anafanya kazi ya kuosha nguo. Sababu mtoto amefanya nini? Mtoto amekataa. Ndio ujue huo ni uongo. Jaribu kumpatia 5,000 kama atawaje. Itakuwaje mimba inakataa kila kitu cha mume wako na pesa inakubali? Inakuwaje? Yani hiyo mimba ina shida na pesa. Iko tu na shida na shati yake. Kuna kuna ujinga zingine ati mimba imekataa. And so the scenario in marriage is that there is the head, who's the husband, and there is a subject, who is the wife. Allow me read that in English. It says, it was verse 24. Therefore, just as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. And that's why I'm saying the scenario in marriage is there is the head, who is the husband, and then there is the subject,
who is the wife. Sijui subject Kiswahili ni nini. Yani katika mazingira ya ndoa kuna kichwa ambaye ni mme, alafu kuna aliyeko chini yake ambaye ni mke. Technically, where we have a head and a subject, the concept of leadership falls into place. There is a leader leading subject. Yani, popote tu tutakuwa na kichwa na walio chini yake, dhana ya uongozi inaingia. Inamaanisha kuna kiongozi ambaye anaongoza walioko chini yake. And that is why I said, women, we don't have a problem submitting to men. The problem is we don't see the leadership. There is no leadership to submit to. It is not there. Where is your leadership? As a man. Sasa tukianza, eti mtoto amepiga simu anataka pocket money. Huyo ni mwanaume anaambia bibi yake amekuja, mke wake amekuja. Ati mtoto alipiga simu hana pocket money, anataka 1,000. Eh? Alafu unamuuliza, alafu ukamfanya ni? Ati ah, wewe uko na ngapi? Mimi niko na 300 tu, wewe uko na ngapi? Huyo ni mume anaambia bibi yake, mimi niko na 300, wewe una ngapi? Yaani anajaribu kuambia 700 ni wewe ufanye nini? Utoe. Kama mke. Nilikuambia hapo wewe ndio mke, yeye ndio nini? Yomuga. There is no leadership to submit to. We are not submitting to you for the fact that you are male. We are submitting to a leadership that we can see. Where is your leadership? So mke wako akinyenyekea kwa mchungaji wao ni sababu anaona uongozi huko wapi? Eh, huko hapo anamwambia dada fulani njoo, spendi vile unavoteseka, njoo tuombe. Na ni kweli anateseka, analia. Kwambia kuna nguvu katika kumwamini nani? Yesu. Yesu anabadilisha mambo. Anamuencourage jamaa, anamuencourage. Sasa akinyenyekea iko shida gani? Na shida inayoombewa ni wewe. Wewe ndio shida inayoombewa. Where is your leadership? Yani kama kuna kitu watu wanaogopa, I think I saw this was a meme. Mnajua meme, ha? Inasema ati I come from a poor background. Lafu yanasema mzazi amelala kwa kitanda, asubuhi imefika akikumbuka mtoto anasema I come from a poor background. Yani hiyo background ni yeye. Inabidi tu uamke uende kazini. I think I'm about it. Tusipomaliza tutamaliza kesho. Somo hili ni ndefu. What is submission therefore? Submission is lying yourself up under the leadership of another. In fact, if you studied in Greek, the literal meaning is yielding to power or authority, surrendering to the control of another. Kiswahili imeenda. Yani kunyenyekea ama kutii ni kujiweka chini ya uongozi wa mwingine, kujitoa kwa nguvu na mamlaka ya mume wako, kujisalimisha kwa utawala wa mwingine. And so it means you have to acknowledge your husband as the leader and accord him the respect that he deserves. Yani lazima umtambue mumeo kama kiongozi na umpe heshima anayostahili, kwa sababu heshima ndio msingi wa utii. Kama hakuna heshima, hakuna nini? Utii. Siku utapoteza
The day you lose respect for your husband is the day you will stop submitting. Because respect is the basis of what? Submission. Kama haipo wezi ukamnyenyekea. The only way to love a man is to allow him his place of leadership. Wacha hii maneno mnaandikiana kwa Facebook ambayo hamwezi mkasemezana uso kwa uso. Yaani ninashangaa. Mtu na mkewe wanaonyeshana mapenzi ama upendo. Mahaba. Wanaonyeshana mahaba kwenye mitandao. Yaani umewacha mke wako kwa nyumba, ungemwambia babe, hiyo ni yenu yenye mnatumia. Babe, I love you. Yaani kumwangalia tu kwa macho. Ukamwambia I love you. You know, words can be empty. It is until you see the eyes of someone, you will know whether their eyes are congruent with what they are saying. Usidanganyike na mahaba ya Facebook. Aje akuambie hayo maneno, ukiangalia macho, ya utajua kama anasema ukweli ama uongo. Nasema hivi, ni mwanaume kumpenda mke, wanaume hawapendeki. Ni matamshi tunatumia tu ni kumruhusu nafasi yake ya uongo. Ametoka kazini. Boss yake ni mwanamke mwenye umri mdogo zaidi ya yake, na anamharakisha kazini kweli kweli. Bosco kuja hapa. Na unajua Bosco ni 50, boss yake ni 28. Bosco njoo hapa. Mbio. Anaharakisha kazini na wanawake wenye umri mdogo sana. Si vizuri akija nyumbani tena anaharakishwa. Na yeye pia apate nafasi ya harakishwe kazini, harakishwe nyumbani. Anaingia tu hivyo hata badala ya kusema umeshindaje? Kwema. Umekuja na nini? Nilikuambia tahadhari na wanawake ambao hawajajifunza kununua kiberi. Yaani anakungoja saa 3 usiku. Umekuja na nini? Watoto wamelala njaa. Yaani ukiulizwa hivyo uwezi hata uliza kuna chakula. Yaani anakuambia mapema mapema hakuna nini? Hakuna chakula. Hao ndo waume wanapita kwenye vichochoro, wanakula kabisa kabisa, wanakuja nyumbani. Sasa hata akiulizwa umetoka wapi? Alishashiba. Kwa mtu aliniambia, siwezi nikamtaja ni nani, akaniambia, "He, tunalala njana watoto." Namuuliza mume wangu, "Jamani, tupachie pesa ya chakula hakuna." Sasa katika kule tu kutembea tembea mtaani, akakuta bwana yake ametoka kwa hoteli ananawa nje. Ananawa nje. Anaenda nyumbani kule hakuacha nini? Akiulizwa wapi pesa ya chakula atasema mimi sina. Yeye ashafanya nini? Wanaume saa nyingine. Atakuna deni gani? Kama kuna deni mbaya ya kuonyesha namna ulivyo maskini ni deni ya hoteli. Nakulaje deni hotelini? Atiniandikia hapo 100. Naongea na kina dada, kama uko na mvulana una date, waniandikie hapo. Quit as soon as yesterday. Quit. And you see, this kind of leadership, you don't need to wait until marriage to assess whether someone has leadership capabilities. Even when you're dating, you can tell when a man is leading. You can tell. You can tell. He's on top of things. He's the one leading the relationship. Utajua. Na nimewaambia, tungekuwa na somo na nyinyi. Before you court, kabla mjaanza kuchumbiana, mwanaume nisikize, hakikisha you have an occupation and you have a home. Hujaanza, you have not started courtship. Make sure
you have an occupation and you have a what? A home. Kabla Adam hajaletewa mke, alikuwa ameundiwa nini? Boma. Ilikuwa na kila kitu mwanadamu anaweza kutamani. Mama White anasema hivyo. Alafu alipopewa bustani, akapewa na ka? Ndi akaletewa nini? Wewe ni nani? Unataka mke, huna bustani, huna kazi. Hati the righteous shall walk by faith. Kanye. Yani nitoke kwetu nimeteseka, nirudi kuteseka na wewe tena. Ati wenye haki wanatembea kwa imani. Na umesema niandikie mea. Huwa ninasema hii joke. Kuwa mwangalifu unapoletewa zawadi ya maua. Eh? Tuko kwenye economy mbaya. Wenda kugonga. Tuko kwenye economy mbaya. Mwanaume anapokutuza maua, wewe jua unakuwa maskini. Maua ni ya nyuki. Mwanamke anatunzwa na pesa. Maua wachia nani? Nyuki. Eh. Hey. Unitese. Alafu Valentine's Day unakuja na maua tatu. Mwanamke ni pesa. Maua wachia nani? Nyuki. Eh. Hey. I want to see where I can leave it off. I said, the only way to love a man is to allow him his place of leadership. Men don't tick to statements or expression phrases of love. I love you. Haimskumi. Muruhusu nafasi yake ya uongozi. Hivyo ndo mwanaume anapendwa. Na hiyo inamaanisha kwamba when he insists on a certain direction, let him have his way. Allow people to make mistakes and learn from them. Kwamba akisisitiza mwelekeo fulani, mruhusu. Ruhusu watu wafanye makosa, wajifunze kutokana na nini? Na makosa yao. Iko saa mnaweza kuwa na mzozano na mume wako. Anakuambia tuende huku. Nawe pia unajua vizuri. Anapokuelekeza ni pabaya. Lakini anasema ni mimi kusema. Na unaona mkiendelea kuongea, unaona ni kama kunakuwa na mafarakano zaidi. Inaleta shida. Ni kweli anapokuelekeza sio pazuri, hata we unaona. Lakini your hands are tied. And the more you talk, the more disrespectful you become. Fanya hivi. Amesema tuende huku kwa mchungaji Bosco. Na unajua vizuri huku mnaenda kuungua. Na inaleta kelele kwa nyumba. Yani tu hiyo discussion ya kwenda kwa Bosco inafanya mnakosa amani. Muruhusu. Na mpeleke bila kunungunika. Mkachomeke huko. Na mkichomeka usiseme sirele kuambia. Atakaa kuangalia kuambia seme mke wangu. Awasemangi pole. Na kama we ni msichana ati social grace demands that you learn how to say sorry. Iyo ni social grace uko kwa uma. Nyumbani it doesn't apply. Men don't say I'm sorry. Just like when you are in an institution and the CEO is wrong, they will not say they are sorry because their position of authority does not allow them to. They only act in a manner to suggest they are sorry. So when your husband is trying to act in a manner to suggest he is sorry, accept the apology. Siwezi nikakusamehe mpaka ulambe miguu yangu. Hiyo utangoja. Ati yani wewe wezi tu kusema tu I'm sorry inakukost nini? Atakwambia I'm sorry yenye imevutwa na kwamba sawa. I'm sorry. Siyo ndio unataka. Chomekeni hapo. Nyamaza.
Na si kunyamaza ile ya, when you're done, let me know. Ni kunyamaza ya kunyenyekea. Atakuambia mke wangu, jamani, I wish ningesikia ulichokuwa unasema. Sasa tunaweza fanya vile ulikuwa unasema. Even if you want to have your way, na mtapata hamuvutani. Alafu unamuambia sawa, let's have our way. Atakuambia, iyo your way nitakupa pesa. Mimi nitafuata tu mahali unasema. You have sorted it out. Allow people make mistakes. They learn from their mistakes. Even you make mistakes. Isiwe tunavutana ni nani muerevu, ni nani mjinga. Baba nani, iyo ujinga yako itakupeleka mahali pabaya. Ayayayayaya. Na ukipata mwanamke mwenye ataki kukuambia we ni mjinga, atakuambia hivi. Ngat mariek timo kama. Yani mtu muerevu anafanya hivi. Yani amekuambia wewe ni mjinga. When he raises his voice, ukiona hasira zimempanda, amepandisha sauti, keep quiet, nyama, silence is eloquence, ukimya ni ufasaha. It doesn't cost you anything. Nyamaza tu, unanyamaza sababu, ni kiongozi anafanya nini? Ukiona mume wako amepanda, na ukadanganyika kupanda na wewe, sababu women's rights imekuambia you are equal, women's rights. Women, gender equality, imekuambia you are equal. Nyamaza. Nitoe mfano. Uko na mdogo wako. Umemshinda umri kama 3, 4, 5, hata 10. Alafu siku moja umefanya makosa mdogo wako. Umemshinda miaka 10 anakuja na kuambia unasikiza hivi Adhiambo. Hivyo ndo wananiita nyumbani. Adhiambo, nisikie unaniita na hiyo jina utaona. Adhiambo sikiza. Huyo sasa ni mdogo wangu ananiambia Adhiambo sikiza. Ujinga utafanya nini? Najua nimefanya makosa. Lakini anapokuambia hivyo inamaanisha sasa anakukosea nini? Heshima. Ni kama mtoto wako uliomzaa. Ndiyo umefanya makosa, akakwambia mami, mami unakuanga na ufala mingi sana. Mimi sijaona makosa heshima. Hivo hivo mwanamke na mume wake. Huwezi ukazungumza na mume unavyotaka. Ni kukukosa heshima. Hizo nizo? Huwezi. Hata akifanya makosa. Nilijifunza hii kwa namna rahisi sana. Na kila mara nimetoa huu mfano. Mume wangu alikuwa ametoka kazini Somali. Yeye anafanya Somali. Akaingia kwa nyumba. Akatulia, akaniambia, "Ah, niruhusu nitoke." Nikakutana na marafiki wangu wengine. Nitarudi tukule supper. Unajua wakati umekawia kuona mume wako, hata chakula unapika tofauti, si ndio? It is cooked with love. Sio hata kama ni sukuma, si sukuma hivi hivi. Mimi nikapika. Saa moja hajarudi nyumbani. Mbili wapi? Nikachukua chakula nikapewa tu. Nikaweka yake kando. Na yangu kando. Na mngoja tule pamoja. Saa 3 hajaingia. Saa 4. Ai nikasema siwezi lala njaa. Nikakula. Alisaini ujui pali mtu walienda. Na kama kuna kitu wezi uliza Mokoro ni uko wapi. Nilijaribu hiyo siku moja akaniambia umeuliza? Aliniza tu. Umeuliza ati niko wapi? Nani mkisi? A
Hata mimi sikuongea nilinyamaza tu. Nikasema wacha ni analyze kitu inamaanisha nini. Inaonekana wanaume wakisia waulizwi uko wapi. And I stopped. I've never asked him where he is. And I know what he meant. Satano wapi? Sasita bado. Mimi sasa nasikia usingizi. Nikasema nikijaribu kumuuliza uko wapi. Atanipa jibu mbaya. Sasa nilichofanya nilichukua simu yangu. Nikamwandikia ujumbe. Nikamwambia, "Daddy, ukifika kwa gate uniflash nikufungulie." Alifika within 15 minutes. Yani hiyo statement tu hivyo, ukifika uniflash nikufungulie gate. Sina shida nitamka hata saa 7 nikufungulie. Yani ni statement kwa inauliza uko wapi? Sai ni saa ngapi? Mimi nataka kulala. Anaweza kuwa amefanya makosa, lakini kwa sababu uko chini yake, lazima utafute hekima fulani na ujanja fulani wa kuuliza hiyo kitu kwa heshima ya juu. Sio kuku wote. Gwende no se donyeo, tinpo kidonyeo. Kuku wote walishaingia kwa nyumba, wewe hujaingia. Iwe na tiyo tiji, unafikiria ni kazi yako nafanya. Ano kabitiyo tiji maria unidhot, idonyo samihere. Omera, okibingiyo koda kamano. Uyo ni mtu anaongeleza na mume wake. Sai, sasa sindio sai unaongeza ile ya watu wa black. Sasa sai ni ya watu wa black. Ukiona mchungaji Nchama amefika hapa mpigie. Lakini ukituona na Bosco unaongeza dakika 10. Umeongeza? Asante. Ah wewe tukianza kuchuna matawi bado kwanza utarudi. Itabidi urudi. Niruhusu nimalizie hili somo ndio kesho tuingilie ya wanaume. There are things that make submission difficult. Kuna mambo inayofanya kunyenyekea inakuwa ngumu sana. Ya kwanza, when you disregard his leadership, unapopuuza uongozi wake. Number two, when a wife is older than the husband, wakati mke amemzidi mume kwa miaka, age is just but a number. But when it comes to domestic affairs, age is something so important, a very important consideration. Uko inje age ni number. Lakini nyumbani, umri, wacha nikueleweshe. Akaumbwa Adam, akawekwa akalala, ubavu ukatolewa, ukamtengeneza mke. Ina maana Adamu alikuja mbele ya nani? Sasa ukisema ati this is my rib na uko 45 ako 40. Wewe ulitoka rib gani? Ulitoka rib gani? Najua umechelewa, najua muda unaenda, unaona ni kama saa inaenda na umeangukia msichana mzuri lakini amekuzidi umri. Usidanganyike. Siku moja mtakosana atakwambia, "Hey, bingega na duongi. Unajuanga mimi ni mkubwa wako." Atakukumbusha. Atakwambia mimi si mtoto. Mimi ni mkubwa wako. Chunga sana. Jaribu siku moja kunibebea mkono, nitakugonga. Akikuzidi umri mwanamke itabidi, yani kunyenyekea ni kama kumbana. Ama hata mwanaume amzidi tu umri kwa miaka kidogo. Eti mwanaume yako 45 uko 44. Najua ndoa zingine ziko sawa, but as a matter of principle. As a matter of what? Principle. Naongea na vijana hapa. Kama unajua unachumbiana na mtu mdogo wako,
Uhusiano huo uishie sahi hapa tu venye tunaongea hapa. Hiyo inaitwa child abuse, inaitwa. Ishi hapa. And so when the leadership of a man is wanting, wakati uongozi wa mume una mapungufu, what makes that leadership to be at par? Kinachoridisha mapungufu hayo? What realigns him? Kinachomrejesha kwenye ufungamano is not living in open defiance. Sio wewe kuishi katika ukaidi wazi. Ila, but submission ni kutii. Kama na mapungufu kwenye uongozi kitakacho mrejesha ni wewe kufanya nini? Kuti. Mti tu ana mapungufu, mti ni mume wako, ni kichwa chako, mti. Usiwe mkaidi. Yani mtu anaongea na mke wake vibaya mpaka nyumba inakuwa ndogo. Of course you need to trust his leadership even if he makes grievous mistakes. Amini uongozi huo hata kama anafanya makosa makubwa. There are fears of the aftermath. Ndio najua unaogopa matokeo. But any woman devoted to her husband, I said yesterday, acts as a strong shield that protects her husband. Mke yeyote ambaye atajitolea kwa mume wake anakuwa kama ngao iliyo na nguvu inayelinda mume wake. Na itamlinda kutokana na chochote na kila kitu akiwemo mpaka ibilisi. Sababu umekuwa ngao yake. And for your sake, the Lord will fight tirelessly. Kwa ajili yako, Mungu atakupigania vita. The day you will learn to uphold the principles of God, siku utaamua kuimarisha, kusimamisha kanuni za Mungu, unafanya tu sababu yeye ndiye amesema. Amke ni mimi Mungu nimesema ati. Fanya tu, hiyo ndio siku utaona namna Mungu anavyosimama nawe. Ndio mchungaji alituambia uaminifu. You said faithfulness is rewarded. What was that in Kiswahili you said yesterday? Uaminifu una... Ya, kuna kitu mchungaji alisema. Do it because God has said. You see if God will not stand with you. Atakulainisha mume. Paka ukashangaa, huu ni Mokoro mwenye ninajua. Sababu unafanya matakwa ya nani? Ya Mungu. Fanya. Just do it. Ninapomalizia. When you pull out, you actually expose him and leave him in the hands of the devil. Unapomwacha ni kama kumfunua na anabaki kwenye mikono ya shetani. Jana tulisema mwanamke akitoka mwanaume anarejelea kwenye hali ile ya upungufu. There are things a man should do or say. A man can do or say that really hurt. Kuna mara nyingi anaweza kakuambia maneno ama afanye mambo yanayoumiza. I'm still saying the only way to deal with it, namna tu ya kushughulika nayo, is not to revenge. Hapana. Biblia inasema repay evil with good. Lipiza uovu na nini? Na mema. Tena unafanya sababu ni Mungu amesema. Uone kama hata simama nao. So when you have to deal with the greatest insult, unapambana na madharau na fedheha, your rights have been infringed, haki zako zimekiukwa, and you're compelled to do that which you do not want, unashurutishwa kufanya kile ambacho hautaki, ninasema na unisikize, na siongei kama feminist. Katika mambo ya Mungu na kuambia, just submit, just give in, don't fight, tii tu, kubali tu, usianze vita. It will work for you sooner or later. Utapata ushindi, kama si hivi karibuni,
hapo badai. For that is the height of Christianity. Ndicho kilele cha ukri. Naomba Mungu, umenibadilishia mtu wa time. Metoka kwa ule dada. You are beautiful, mama. Naitwa Ebony Black. Very pretty. Akina mama naomba. Tuwatii waume zetu. Wana mapungufu ndiye. Ukitaka hayo mapungufu yaishi, tii tu. Hautii sababu mchungaji amesema. Unatii sababu nani amesema? Mungu. Utakapoanza kufanya hivyo, utaona namna ambavyo Mungu anambadilisha mume wa. Tunatii tukiwa katika hali ya maombi. Namuomba Mungu jamani. Mimi huyu ninaye hapa si mume, ni kitu kingine. Lakini inanibidi nitii kwa maana wewe ndio umesema tutii. Jamani nibadilishie mume, nikuambie maneno ya mwanadamu hayambadilishi mawazo ya mwanadamu mwenziwe. Kazi ya kubadilisha mawazo ya mwanadamu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Pambana na Roho Mtakatifu. Jamani Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu na baba yetu, ndoa ni baraka kwa wanadamu. Waliobarikiwa ambao wako kwenye ndoa wana mashambulio mengi kutoka ulimwengu wa giza. Tufungue macho, tuone tunayepigana naye sio mke wangu. Tunayepambana naye sio mume wangu. Kuna nguvu ingine inayotoka kwenye ulimwengu wa giza. Umetuagiza wanawake tuwatii waume zetu. Miaka imeenda, tumezoeana, tumeanza kuzoeana. Paka tunaona ni kama tuko rika moja. Heshima imepotea. Tusamehe. Na kuanzia leo tunaporudi nyumbani, tuweze kuwatii waume wetu. Ambao wana mapungufu, Mungu wasaidie, uwalainishi. Wawe viongozi kama wewe ulivyo kiongozi wetu. Jina lako lihimidiwe na upewe sifa milele yote, ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo.